Nilikuwa nataka kutoka nipate wasaa kuzungumza na wewe huku kwa uzuri ndani saa hizi kesi washaka. Karibu. Hodi huko. Hala. Vipi hali chemangu? Safi, saleku. Safi, kwema. Safi, saleku, shem. Waalaikum salam. Vipi hali chemangu? Salama, mbona ghafla? Kuna nini tatizo? Inaitwa ugomvi. Ah. Sasa shida nini? Okay. Nimetoka ukweni hapo na mke wangu. Nikasema, kwa hapa nilipopita hapa, lazima nimpitie swahiba wangu. Kwa sababu unajua fika majirani hapa. Nisipopita hapa, simu zitakuja tu. Rafiki yangu tumemwona hajapita hapa. Umbea unakuja. Alafu ninge, si unanijua. Karibu mzee wangu. Haina shida bwana. Karibu ndani. Asante, vipi? Yupo kwanza? Yupo, twende, karibu bwana. Yeni polipo naona imani yako imekuwa ndogo sana. Ila mimi na imani kubwa sana juu ya Amara. Kwamba katika maisha yake yote anakupenda wewe hapo. Na wala sio mimi. Na wala sio mimi. Bendu. Watu utamia wako! Wanuwa itakuwa tunatidia? Uhono mpenda sana Amari. Inamana hutamani ata kidogo kukumana. Karibu, karibu ni. Kangana. Karibu bwana. Salamu aliku. Anasa kutamani mwazi na juu. Karibu ni. Lakini mbona wala sa mtoto? Vipi tena shembo na sura yako imesawajika? Hivi mwezangu, soo kambe mesawajika sura yangu. Nataka uniambia sa umewezaje wezaje mpaka kafikia hatua familia yako ukaje kandani. Kitu ambacho kwa mimi muda mrefu sana napigana nacho kimenishinda. Hususa kipindi hiki sasa ni kipindi cha sensa. Wewe umeweza vipi? Sasa shehe wangu ina maana hata sasa mazingira tu haya picha huone. Wacha. Saubani eh. Niambie mume wangu. Hebu tupige ile kauli mbiu yetu. Useme habari ya mjini kwa sasa. Nini? Ni Mambo TV. Umekosa uhai wa ubani wangu. Hei jamaa wenye nyumba wenzangu eh. Hebu tupige ile kauli mbiu yetu. Tuwaeleze waje hawaelewi. Habari sasa ya mjini hapa nini? Mambo TV. Mambo TV. Ah, shehe wangu tazama pale. Unaona kitu kile? Burdani, entertainment, wanatujulia sasa hawa Mambo TV. Hii channel si mchezo, inatuelewa sasa. Wamebadili kila kitu sasa. Utafikiri wanafuata yale maudhui yetu siye. Ona, tazama kitu kile. Hata zile faulu mzee mwenzangu sikuizi hakuna. Make kuna zile faulu zikuwa zinatokea kwa channel zingine. Unashangawa mfokea tu mwanao. Wakabalika, hamwe tuwewe. Kumbe mtoto asafanya. Kumbe unakwepa tu sasa nani wakuamka. Baba chakufanya, rekodi. Nunua kingamuzi, rekodi yo channel. Alafu fanya kawa angalia tumia watoto wako. Na kuambia kila mmoja ataja hapa lendani kwako. Mi kwangu mpaka nafukuza watu. Maki sensa usio kaisabio wengine hapa hata usio kuwa wakwangu. Mume wangu. Na mke wangu. Na sisi tunaweza kuweka familia yetu karibu. Naona tunachelewa. Tuende tuharakie tutafute channel ya Mambo TV. Twende. Sawa. Shehe wangu we, tumeonana bana. Twende niwatoe ndio maana naona. Ulivyosema ni. Ni hadithie. Pata burudani zaidi kwa kuangalia Mambo TV Swahili kupitia channel namba 123 Star Times, channel namba 112 Zuku, Mambo TV Swahili, ishi na burudani.